I'm really low. I'm really low to my love. Anything you do for me, you do for me is brand new. Nitakupa upe, nitakuonesha upendo mara. Mzuri wa matendo, matendo na vitendo. Unapendeza, unapendeza sana my love. Yes sir, mambo ni aje, mambo ni gani, mambo ni vipi? Karibu kwenye Alobo Vibe TV, hapa hapa ambapo na share na wewe story kibao, story kali kali, story mbalimbali za wakali wa mambo. Na today bana tunaye Fayanel mkali ambaye anafanya vizuri kwenye melody story kabisa. Kwenye goma la Unapendeza amepata kutuheshimisha kwanzia audio paka video. Na leo nitakuwa naye hapa kupitia Alobo Vibe TV. Mzee mambo vipi? Shwari na. Kama ka. Kama ka. Mishe ziko poa. Nini ko poa kabisa sija. Ko poa. Yes. Studio right now, mzee producer msani. Mimi ni pokote kote ila usani ni kazi yangu pia na producer ni kazi yangu. Mm-hmm. Zote ni kazi moja. Ninaweza nikasema ni kazi moja ambayo inategemeana. Producer ni kama vile tunakuja kufanya mambo yangu huku ya kutafuta riski, lakini muziki ndo kazi yangu rasmi ambayo hipo kabisa kwenye matawi ya juu. Yes. Yeah. Toka ujikite rasmi kwenye game ya muziki, okay? Ni miaka 4 mitano sasa. Na miaka mingi sana. Ni zaidi ya miaka 12 sasa. Ni zaidi ya miaka 12 upo kwenye muziki. Yes. Safari ya muziki unaiona? Haiko vizuri kwa hatua niliofikia kwa sasa, na hisi everything is cool. It's good. Yeah. See. Yes. Kwenye miondoko yenu hiyo sawa, melodies nini za kutulia tulia, nani ambao nahisi kidogo anakuogopesha? Wapi? Bongo nzima au bongo? Bongo, bongo. Bongo namuogopa mtu mmoja tu. Juksi. Juksi. Naogopa sana. Huyo tu ndo ninayemuogopa. Platform. Hao wote watoto sana. Mario. Watoto wote. Ose. Yeah. Nje na mziki labda mishemishe nini za kulisaka tonge zikoje? Mimi nasakaga tonge kwa njia moja tu kama hii unayoona hapo nyuma studio. Mimi maisha yangu sana hapo studio. Yeah. Nikiwa hapa nakuwa kama producer, nikiwa nyumbani huko mtaani msanii. Mm. Muimbaji vitu kama na hivyo. Yes. Yeah. Ila watu wengi hawajui kama mimi ni producer. Hawajui. Yeah, na hisi leo ndo itakuwa mara ya kwanza wao kulifahamu hilo. Yes, wakati unaanza safari yako ya muziki, labda lipi ambalo lilikuwa neno la mwisho ambalo wazazi wako walitia kwenye safari ya muziki? Baba alinikataza. Baba alikataa muziki. Hakutaka hata kusikia nikifanya masuala ya muziki, lakini mama ndo aliniambia kwamba kile anachokipenda mtu na ndicho hicho anachotakiwa kukifanya. Kwa mama akawa amenibariki, baba alishindwa kunibariki. Unapendeza ipo mjini right now, namaanisha video tukiachana na audio, sawa? Tuongelee swala la audio. Wewe ndio umehusika kwenye issue nzima ya kutengeneza nini? Ya issue nzima ya production kuanzia beat, mixing, tuseme labda tu recording, ameni record mdogo wangu. Mdogo wako anaitwa nani? Anaitwa Alex. Alex. Yeah. Alex Sound, Alex. Ni yeye ni Alex tu, sio Alex Sound. Ni kijana wako ambaye namfunda au nakaje kaje? Ya ni mdogo wangu wa damu na pia namfunda kazi, yani namfundisha. Yes. Ili mwisho wa siku awe producer wangu mimi. Mm-hmm. Uliwahi kufanya kazi na Sebastian, ukafanya kazi na Spy, lakini goma hili ambalo umeachia hapa juzi ambalo ni video, sawa, umefanya na Tolo. Labda ni tofauti zipi ambazo umezigundua kwa mtu tatu? Kwa mtu tatu nisiwe mnafiki, Tolo amefanya vizuri, nimemkubali. Hii ni ngoma ya kwanza nimefanya na Tolo na imekubalika. Kila mtu ameikubali, video imekuwa ni nzuri na imeenda kifupi. So ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimekiappreciate. Na pili, nishafanya kazi na watu wengi, nimefanya na kazi nyingi na Spy, nimefanya kazi nyingi na Sebastian, nimefanya kazi na Eli. Watu wengi tu, lakini kazi ya hii ambayo tumefanya na Tolo kwa wakati huu naona kidogo watu wameipokea na uzito fulani hivi. Unapendeza, sawa?
mle ndani ameonekana mtoto wa kishua, sijui wa kishua au wa uswahilini. Yule pale wa uswahilini, sio wa kishua bwana, sote uswahilini au sio? Sote wa uswahilini. Lakini video ilipotulia nini, da ni ya kinyamwezi sana mwana. Yeah. Lazima ni kwa haraka haraka mtu atafikiri yule mtoto wa kishua. Ya, yes, unajua tena mnapojiandaa mkitaka kuingia kwenye mazingira fulani mnajiandaa kishua shua, japokuwa sisi wa uswahilini tulijiandaa mzee wangu. Yes, tulijipanga. Okay. Yeah. Mle ndani ulicheza kwa hisia sana, labda yule ndo huyu tusiyemjua ambaye ni shemeji yetu au? Hapana, mimi na sina mtu yeyote ambaye nipo naye kwenye mahusiano kwa sasa. Yaani nipo tu single ama single like that. Yes. Yeah. Baada ya kukumbata pale kwenye nani, wakati kuna teki pale ambayo niliona alikukumbata nini, wewe ndio ulikuja nyuma yake ukaja ukamkumbata ki style fulani, sawa? Tunalewa wa kiume na wa kike. Wanapodandili kuna kuwa na hisia fulani zinakuwa zina fit kwenye mwili wa mtu, labda kwa upande wako vipi wewe listen? Kawaida tu, kawaida. So kweli. Kawaida sana mana. Mimi kwa haraka haraka pale moja kwa moja nilijaji yule ni mtu wako. Hapa. Maana mle umetulia sana, hisia nini? Yaani kwa haraka haraka mtu akitazama atafikiri kweli mpo kwenye mahusiano. Hapana. Unajua yule mdada amefanya vizuri kiasi kwamba kila mtu anaweza akafikiriana anapoweza kufikiria. Lakini kiukweli kabisa yule si mtu wangu, na ndo mara ya kwanza mimi tumekutana naye siku ile. Lile goma umepigilia outfit za kitofauti na zile ambazo tulizizoea kwenye video zako zote. Labda alihusika nani kwenye huo mchongo? Aliyehusika ni mjomba wangu. Na mko wangu anaitwa Erasto. Waigizaji tofauti walionekana kwenye video ya Unapendeza. Na tukiachana waigizaji, alionekana msanii wa True Music Dalton kwenye ile goma. Ilikuwaje kwaje ba? Unajua palipo na msanii kuna wasanii. Kwa walikuja kumsupport mwanao. Ya Dalton ni mtu wangu. Tuseme True Music yote nzima ni watu wangu sana. So alikuja kunisupport. Yeah. Ya kitu kama na hicho. Mtoto watu ulimshika pajani ukamvuta nini afu kaganda naye. Tunasema kufreeze ile kama kungangania flani. Labda ile action nini haijakupa taabu yoyote? Haijalipa taabu, maana ni kitu ambacho tulikifanyia mazoezi. Ya God, pale tulikuwa tunafanya tu kwa sababu ni kitu ambacho tayari tulishakipanga. Kwamba hapa tutakaa hivi, tutacheza hivi, itakuwa hivi. Yeah. Kila kitu kilienda kwenye mpangilio mzee wangu. Okay. Ya. Ndani ya Unapendeza video, sawa? Changamoto tatu ambazo ulikutana nazo ukasema hizi hapa hizi zenyewe. Zaidi sana changamoto ambazo ulikutana nazo upande wa bimdada yule. Maana tunaelewa kiume na kike kukutana nini na kwa sio poa. Changamoto waga zikosi, maana kama unavyosema mimi wa kiume na yule ni wa kike, ni lazima kuna hisia fulani zitakujia, lakini unatakiwa uzikemee. Unatakiwa uzikemee na pia utaki kuziwekea sana mahanani ili zisije zikakuharibu kichwa, na wakati ukiwa unafanya kazi utaki kujiingiza kwenye mambo mengine, maana inaweza ikakutoa hata kwenye mood ukasahau unachokifanya ni nini. Kwa hiyo changamoto ilinikumba, lakini nilipambana nayo. Nilipambana nayo. Yeah. Hivi punde Fayanel utakuwa ni msanii ambaye utapatikana pale True Music, eh? Hapana, sio kwamba True Music nikafanya nini. Na wakati mimi nina lebo yangu. Nina watu wangu, na watu ninawasimamia. Kwa hiyo nitoke kwenye lebo niende kwenye lebo nyingine. Inakuwa it makes sense. Inatokea, lakini kuna wasanii wanatoka kwenye lebo wanahama kwenda kwenye lebo nyingine. Wanatoka wale ambao ni wa chini chini. Mimi ni CEO. Mimi ndo msimamizi wa lebo ile pale. Yaani mimi nikipotea na ile lebo inapotea, kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama na hicho. Na pili, nawapenda wasanii wote, nayapenda ma lebo zote na mabendi yaliopo hapa kwetu, na nawaheshimu na kuwa nanili. Wakinihitaji kufanya kazi tunafanya, lakini sio kwamba nitoke kwenye lebo niingie kwenye lebo. Najua hiyo huaga ileti heshima kwa msanii. Yes. Yeah. Familia ya True Music wapo busy sana kupromote kazi yako. Ukipitia status zao ni pande zote ni goma lako tu Unapendeza inapigwa huku na kule. Siri, yani tuseme kipi ambacho kina happen hapa kati? Wana True Music, kwanza hichi kifaa unachokiona nyuma hapa, nikisema studio hii hapa kwanza, ni tuseme kwamba ni wana True Music. Kiongozi wangu ambaye anaitwa
jina linataka kutoka. Brother DM. Brother DM ndo mwenye studio hii hapa na ndo kiongozi wa True Music ambaye ni manager wao hapa kambini. So hii hapa kwanza ni kitu chao, na pili wale ni wanangu sana. Ni wanangu wa damu. Na jambo la tatu nahisi mtaliona nyinyi wenyewe, hatutaki kuzungumza mengi. Tuanze kuziweka siri nje ili watu wajue, waanze kudandambua inakuwa haipendezi. Sasa hakuna siri yoyote ambayo inaendelea, maana walimwengu tayari washagundua kuwa wewe ni miongoni mwa wasanii ambao watapatikana pale True Music hivi punde. Maana ukipitia status za mshikaji ambaye ni Dalton Gwiji, kuna maneno ameweka pale, soon hivi punde tutakuwa na fire nini, vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho kiko bayana kabisa. Ya tutakuwa nao kwa sababu ni wanangu. Unajua tena sote tunafanya muziki, nitakuwa nao. Na tuko nao mpaka sasa. Mpaka sasa ninavyoongea tuko nao pamoja na tunaendelea kushirikiana kwenye hizi kazi. Labda usichokijua kwamba wale pale ni watu wangu wa damu, na pili tunashirikiana kwa mambo mengi. Na kama Dalton ameandika hivyo ni sahihi, yuko vizuri kabisa, hajakosea kwa sababu tuko pamoja kila siku, tunakula pamoja, tunapiga story kwa pamoja, na mda mwingine hata kuandika nyimbo tunaandika kwa pamoja. Ni watu wangu sana, yani ni watu wangu ambao niko nao sana. Kwa wale ni wanangu. Bila shilingi ngapi fire hawezi kuuza wimbo? Mimi sina hiyo tabia. Haujawahi kuandika wimbo na kuuza? Nishawahi kuziandika nyingi, lakini uwaga siuzi kwa hela. Naweza tu nikatoa. Sio kwamba nikauza kwa hela, hapana. Labda wewe ukaona sasa huyu jamaa amenipa kitu kikubwa, kwa naweza nikatoa hata 20, 10 nikamsaidia, kitu kama na hicho. Na labda ishawahi kutokea nini hile umeandika goma alafu ukampa mshikaji akafanya? Sawa, mshikaji alipoenda kufanya goma kule, goma likaingia mjini likatusua na likafanya vizuri, alafu baadaye ukajutia? Yapo magoma mengi ambayo nishawahi kuyaandika na yakatoka, lakini siwezi kunungunika wala kuwa na hofu, kwa sababu nilikiandika kile kitu ili kitoke, sijakiandika kwamba kibume wala kikose. Na nili napenda sana napoona kitu nimekiandika au nimeshare mawazo na kikaenda, inakuwa ni jambo la kupendeza sana. Bale alikuwa ni mastori nini na mwanangu wa Faida ambaye ni Fire Nail, sio bwana? Hii ni Alobo Vibe TV. Make sure umesubscribe TV yako pendwa, bila kusahau kutana na notification ili kupata update zote na kile tutakachokuwa tukiupload kupitia TV yetu pendwa. Tunasema Alobo Vibe ni fari yetu sote. Mchana mwema kwa wale ambao mpo mchana, na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye. I'm really love you my love. Anything you do for me is brand new. Nitakupa upendo, nitakuonesha upendo my love. Mzuri wa matendo, matendo na vitendo. Unapendeza.